Paka gani wewe mida kula ndio unakuwa unapiga piga round tu hapo. Sasa leo nimekukomesha. Nipiga goli langu wote na samaki. Tunatulia macho. Paka mimi sikuelewi. Paka nikukekea chakula chini huli. Paka ule kwenye sahani. Paka gani wewe? Paka gani? Cheki uko round tunazunguka zunguka tu, ueleweke. Unatulia macho nini? Wewe utakula embe. Utakula embe, ndio unatolea macho ugali samaki nimemaliza. Utakula embe? Utakula. Hah?